Madawa, nesa salimia mtu hivi, aujikute wewe ni umekaa mjinga, kuna ingine ya mdomo, akikuongelesha the sound, venye imeenda kwako. Oh, hizi venye watu utumia kuibia watu tawa. Sasa unakaa mjinga, sasa huyo alinifanya hivyo, na ni mtu mwenye alikuwa na kwake. Mtu mkubwa. Sasa nini yangu ikaishia hapo masomo, nikuwa naenda class 8. Na unakumbuka alikufanya na wewe ngono? Ilikuwa aje, tuambie pole pole. Sasa after amekusalimia nini ilifanyika? Sasa mimi nilijikuta nikiwa kwa club. Kanipea pombe. Kutoka hapo nikakuta saa nishaelewa. Venye sasa nilijisikia vizuri. Nilijikuta sasa sharara na mimi. Nikajisikia mimi ni ofyo. Sasa lazima nikufe. Hata kama nasema lazima sasa nikufe. Ulijikuta kwake? Sio kwake, nilijikuta kwa lodging. Si nimeingia ba ashabuku nini? Lodging. Sasa venye nilijikuta nikajikuta sharipiwa. So hey guys, welcome back again, and this is Bob Shakwila Show, bringing stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo niko hapa and I'm here with this amazing lady ambaye ako na kisa cha maisha yake, na nina imani ya kwamba kila mtu ataweza kujifunza moja ama mbili ama tatu kutokana na historia yake. Manake kina dada, kila mtu ataweza kujifunza. If you're new in this channel, kindly remember to subscribe and turn on the bell notification to get notified kila wakati tunapoleta video zetu hapa saa 2 usiku. Karibuni sana, ningependa tuanze pengine tukujue kwa majina, wewe ni nani? Kwa majina naitwa Susan Wanjiku. Susan Wanjiku, karibu sana. Asante. Manake sio rahisi mtu kuja kuongea kisa chake cha maisha, si hata unajua hivyo. Lakini leo umejitolea na umejitolea na ujasiri kuja kuongelesha Wakenya na wengi sana watasaidika na kufaidika kwa wakati mmoja. Ningependa ukue mkakamavu, manake vingine ni vidonda vya maisha yako ambavyo vilipona ama viko katika safari ya kupona. Ningependa tuanze story yako. Mimi nimezaliwa Njoro. Nimezaliwa Njoro. Njoro iko Nakuru. Njoro pari kunaitwa Rare. Nimezaliwa huko. Nikaanzia shule huko. Sasa venye nilizaliwa kwa sasa nilizaliwa kwa boma, si yani mamangu wako ameoreka. Sasa venye sasa nilizaliwa nikaanza kukua. Mamangu akaniacha, akaniachia nyanyangu. Nikaendelea kukaa huko na nyanyangu. Nyanyangu wakati aliona nimekua akanipeleka shule. Venye nilipelekwa shule, nikaendelea na shule. Sasa pari ilifikia ni mamangu akaona ni lazima akae na mtoto wake. Ikabidi hiyo siku juni masiku ya zamani ilikuwa inabidi unaandika nini kareta, ndio saa ikikaa ikiwekwa kwa posta ndio saa inafikia mwenye alikuwa anatakikana. Sasa ikakuwa hivyo. Sasa ndio nyanyangu alifikia na hiyo leta akasomewa. Sasa ndio saa wakaelewana na yeye akanini akarudisha. Sasa ndio mamangu akajiandaa akanikujia. Sasa venye alinikujia alikuwa anakaa Narok. Venye alikaa Narok, kumbe alikaa na akapata mzee huko akaoreka. Ndio saa akarudi akakuja Naivasha 1992. Akakuja akanunua shamba huko. Ilikuwa plot, sio shamba. Akanunua plot akaendelea kuishi. Saa venye waliendelea kuishi, mimi sasa wakanichukua nikakuja kukaa na yeye huko. Venye saa nikuja kukaa na yeye nikakuta ashapata mtoto mwingine na alikuwa msichana. Tukaendelea kukaa na yeye. Saa venye tuliendelea kukaa na yeye, ule mzee akunipenda. Akaendelea sasa, huyo mzee ananichapa mamangu akitoka. Ananichapa mamangu akitoka. Na saa hizo nilikuwa na umri wa 10 years. Mzee ndiye anakuchapa? Alikuwa stepfather. Sasa ananichapa, mimi naenda narara nje. Sasa ikakuwa hivyo. Nyanya akasikia juu sasa naye aliambiago. Kukakuwa na mtu akaona, akaandika barua, akamwambia huyo mtoto venye hata ulipeana bado hajakaa vizuri. Sasa tena ikakuwa changamoto.
ni tena nikarudishwa huko nyumbani. Ni kama yani mama alienda kibarua ama? Mama akitoka, ule mzee anaendelea kunichapa, akikuja, juu hata yeye alikuwa kibarua, ananichapa. Na kuna nini anakuchapa? Hakuna, ni yani nikaa kunichukia. Sasa niliendelea hivyo, hata kuvaa viatu ilikuwa shida. Nikunichukia hata manguo kuvaa unavaa nguo zenye zimeraruka. Niliendelea hivyo kuchapako nikiraraka nje hivyo. Sasa nikatena nikachukuliwa, nikaacha shule. Sasa kama mwaka moja nikarudishwa nyumbani. Kurudishwa huko tena huko si kusoma. Kitambo uchukuliwa transfer tena inachukua muda. Nikaendelea tena kukaa nyumbani. Sasa venye naendelea kukaa nyumbani ndio masiku inaenda ikiisha. Tena sasa kukaka nikarudishwa nursery school. Kurudishwa tena kukaka mamangu akaona tena havai kuwa kaja kana mtoto wake. Tena akakuja akaongea na nyanya. Nyanya anaona juu mtoto bado ndio huyu msichana wangu, acha nimpe nimpatie. Mimi niliendelea saa kuka. Lakini kirudi kule bado napata kichapo, ninachapwa na rara nje. Sasa niliendelea hivyo. Sasa kuna pahali ilifika akaendelea tu kunichapa. Mamangu anaona kaa ni kitu ya kawaida. Na saa zingine sisomi, nakaa hivyo bila kusoma. Niliendelea hivyo, miaka mbili inaisha sijasoma, muda unaendelea kuisha, nikaendelea hivyo mpaka masiku inaisha. Sasa ndio sasa mamangu akasema ameenda kulima. Sasa nimeanza kuwa mkubwa mkubwa kidogo. Akaenda kaa niko na umri wa miaka 12. Akaenda na huko Masaini. Kwenda na sasa ameenda na huyo sister yangu mdogo. Sasa ameniacha boma peke yangu. Ule mzee akitoka alikuwa watchman. Akikuja akinipata huko nyumbani nikiwa peke yangu, ananichapa na anaenda anafunga mlango. Mimi narukia waya. Siku moja ilikuwa kabla inikate kwa nini kwa yama. Anakuchapa anasema nini? Alikuwa ananichapa anasema hawezi kaa na damu yenye sio yake. Hakutaki kabisa. Anitaki. Saa mimi siku moja kuruka waya ikanishika kwa nini kwa mguu. Uzuri Mungu akasaidia, haikunishika kwa nyama. Mimi nikajiondoa. Sasa nikaenda. Sasa hizo ako anataka kunigonga, hata alikuwa anachukua kitu anikonge. Aone yani siyuko. Mimi nikaenda. Sasa venye nilienda, nilikuwa sasa siwezi kuja nikuombe kwa kulala. Juu labda nimekuzoea. Hata nikienda kufrani, nimezoea sana kulalalala. Nilikuwa nakuta kichaka, nalala kwa kichaka. Nikirara kwa kichaka, asubuhi ikifika, juu niko na uniform venye alitua alinichapa. Ndio nilirara. Na unajua alifunga na kufuli ngapi? Mbili. Na niko na ufungue moja. Sasa mimi natoka hapo, naenda kwa shule hiyo asubuhi, nanoa uso, nasoma, na saa hizo sijakula. Chakula ilifungiwa. Mimi nikaendelea kukaaga hivyo. Siku moja mwalimu akaniangalia. Saa zile anasema watoto waende nyumbani, aliona nikilia. Akajiuliza ni nini huyu mtoto, kila siku nikisema anashika na huzuni. Akasema niachwe. Akasema Suza, nataka kukuona wewe, achwa, nataka kuongea na wewe kidogo. Sasa huyo mwalimu ilibidi anunue mkate wa toast ndio nisaa nimuongeleshe. Sasa akaniita. Akaniuliza ni kwa nini kila siku nikisema muachwe wewe unakuwa na huzuni. Nikamwambia ticha, saa zile unasema tuende nyumbani na shinago nitaenda kukaa wapi? Akakaa hivyo kama amenyamaza. Akaniuliza kwa nini? Juu mimi mara mingi huwa nakaa kwa choo. Naishi kwa choo, watu wakienda kulala. Nalala kwa choo. Saa zingine nikikuta bafu imeacha hivyo. Nalala kwa bafu. Asubuhi nakuja nanawa uso huku. Huyo mwalimu alisikia kulia na akatoa machozi yake. Mimi nikaendelea hivyo. Akaniambia wewe ukikuja unakuja na kupea chai na nini. Wewe uendelee. Hakuniweka kwake huyo mwalimu. Zamani ungechukua mtoto wenyewe hivyo. Sasa nikaendelea tu kuenda, lakini kutoka kwa shule si ati naenda kwa nyumba. Juu nyumba wiki moja bako huyo mzee akuje ndio atafungua hiyo nyumba. Na akifungua kichapo yenye atakupea. Alafu aweke unga, aikate hivyo, isiende juu na isiende chini. Ikaage hivyo. Mimi niliendelea kukaa hivyo. Sasa mara mingi siku wanakuraga. Juu siwezi kuja kwenju. Unipee kulala na unipee chakula. Takuwa nimekupeleka nini hasara. Mimi nikaendelea hivyo.
nikaendelea. Mama anaambia niko sawa. Kumbe si yuko sawa. Niliendelea hivyo nikaendelea kukaa hivyo. Sasa siku moja mama akasema acha arudi nini nyumbani. Na amekaa sasa miezi kadhaa. Kakuja akakuja. Penye alikuja sasa hiyo siku ndio sasa nilichapwa kichapo yenye hajaiona. Ndio mzee alisimama kwa meza akanigonga akanifinya na ile viatu mateke mangumi. Yaani anafanya hivi na mateke. Sasa mimi nikaendelea kulia. Sasa kulia yangu ilizimia, damu ikaanza kutoka hivi. Ikatiririka. Mzee mwingine akasikia nduru. Mamangu sasa ndiye aliona nitauawa akapiga nduru. Huyo mzee alikuja mbio akamgonga kofi na ngumi. Akamwambia hapana, hata kama utaua huyu mtoto. Mimi sasa hizo venye alimshika hivyo, mimi nikabonyoka hivyo. Nikatoroka, nikaenda kwenye nilienda kwa mama mwingine huko ndio nililala. Hata nikiitwa sikuwa nataka kutoka huko. Nilikaa huko the 2 weeks hadi nyanyangu akakuja. Nikakaa ndio nyanyangu akaandikiwa au nini telefoni ipigwe, na saa hizo lazima ugoje baka siku yenye kuna mtu ataenda nini kambe apige, ndio sasa ujulikane au uandike barua useme kuna siku fulani nitakuja nipige simu ndio wewe ukue hapo. Sasa ilikuwa hivyo. Sasa mimi ikabidi sana nikaage kwa wenyewe hivyo. Hizo wiki mbili hata sisomi. Sasa masomo imepotelea hivyo. Pole sana. Nikaendelea kukaa. Nilikaa sana. Nikaendelea kukaa. Nyanyangu sasa akakuja. Sasa akasomea nini? Akakuja. Venye alikuja sasa wakasema wakakaa chini. Na akasema niitwe kwenye nimejificha. Sasa venye nisikia ni yeye tu ananiita. Nilikuja lakini nikisikia ni mamangu nilikuwa nakataa. Juu nitachapo tu akionaka hapo na hakuna kenye atafanya. Sasa mimi nikakuja. Nyanya aliongea nao na akawaambia mimi naenda na huyu juu nimeona mnataka kumuua. Juu hata kuna siku fulani yenye sasa alikuwa ameendelea hivyo kunichapa. Nilienda pahali kuna maji hivi. Kizima yani kaa kizima maji iko nini? Nikasimama nikakaa hapo nikaketi nikaangalia hiyo maji. Nikasema na hii maji nikijurusha nikunywa hii maji si nitaenda tu. Nikaona hiyo iko sawa na hakuna siku yenye nitakuwa na nini na hii mashida. Roho ingine ikaniambia hapana, acha kufanya hivyo venye unataka kufanya. Bisa nikaacha. Sasa nyanyangu akawaambia huyu mtoto nitaenda naye juu nimeona kinja iko mnataka kumuua. Sasa mimi hata akasema hata huku nitalala leo niamkie kwenda. Tukaenda na yeye. Hakuwa mezeeka. Nikarudi na yeye huko Njoro. Juu naona ni yeye amenilea tena ameona shida yenye nimepata. Mimi nikaenda mimi nikakaa na nyanya tena akanirudisha nika. Na saa hizo venye nimerudi na yeye tena hiyo masomo imepotea hivyo. Imepotea. Sasa tena sisomi. Sasa niwe naenda dini ya kazi ya shamba. Sasa nikakaa na nyanyangu nikapeleka mwaka yenye imekuja. Ilikuwa ina nini. Sasa nikakaa venye nilipelekwa kuna niko yangu alikuwa hapo alikuwa mwalimu akasema huyu mtoto apeleko standard 2 juu inaonekana masomo imempotelea sana. Nilikuwa bado baka miaka 5 imeenda hivyo. Naingia shule sisomi. Na nini? Na saa hizo baka kiatu nuliwi. Hata kukuwa na viatu. Hata kaa ndiyo ginjira huko unanuliwa. Kukaa hivyo na matambara yako. Mimi niliendelea kukaa hivyo. Hadi sasa nika nini? Huyo aniko yangu akaniingisha shule. Anko yako? Ni aniko alipatio na hiyo shule yangu. Kaambia mpeleke shule. Akaenda akaongea nao. Walikuwa amenikataa. Kasema pana mchukueni, wacheni kusema vacancy hakuna. Mimi nikachukuliwa. Penye nilichukuliwa nikakaa nikaendelea na masomo. Mungu akasaidia nikapita hiyo class, nikaenda standard 3. Sasa muda imeendelea na sasa nimekuwa mkubwa sasa. Nikaendelea kusoma. Sasa nasoma, huyo alikuwa amenichukua nikaage kwake, nikirudi nini nyumbani. Sasa ilibidi huyo aunti yangu akakuwa ameachana na nini na wafanya kazi. Sasa mimi ndio mfanya kazi. Sasa ilikuwa inabidi naamka saa 9
undi ujue nini buzi zitatoka aje, ujue kuku zitaachwa aje zimekura. Ujue kaa kuna sukuma ya kumwagiria maji umemwagiria aje. Kila kitu aje kaa iko sawa. Mimi hata saa zingine nilikuwa naenda shule saa 2 au saa 4. Unanikuta saa za games ndio naenda shule. Sasa mimi nikaanini nikaendelea hivyo na mateso. Sasa siku moja nikajiuliza tena hata hawa atakani kunichukua. Tena wameanza kunitesa. Kwa nini nini? Si Mungu nilikuja hapa ndio anichukue vizuri. Tena imekuwa mateso. Niliendelea kukaa huko nikaendelea. Tena tukapitana na anti. Anti sawa huko. Akaniambia nirudi kwa nyanya. Tena nikarudi huko kwa nyanya. Sasa akanifanyia madharau. Karudi kwa nyanya. Na venye nimeishi kuwa nini. Hata kiatu kuvaa ilikuwa shida huko. Naona wako na pesa lakini kuvaa kiatu ilikuwa shida. Juu nilikuwa nagojea watoto wake wakienda. Kuna mtoto alikuwa naye msichana. Mimi navaa kiatu yake. Naweka zile hizi mavitu ndani. Ati niende kanisa. Na nikitokea naipanguza nairudisha. Saa mimi nilikuwa naishi kuenda na silipa. Sisi nginyera. Saa mimi nikaendelea hivyo. Si ndio nikarudishwa kwa nyanya. Kurudi kwa nyanya nikakaa sana toka huko na venye kulikuwa mbali. Jushure ilikuwa inabidi unaamka saa 10, saa 11 unakuwa kwa njia. Ndio saa 12 kupata na nusu kwa shule. Nikaendelea sasa kutokaga huko. Nikiwa class 7 nikienda 8 hapo ndio nilipatikana nikiwa na mimba. Sasa hiyo ikabidi sana niache shule kabisa. Nikaacha shule. Na nikashindwa nitaambia mamangu nitafanya. Ulipatikana ukiwa na mimba? Lakini hawajui. Mimi sasa venye nilipata hiyo mimba. Nilipata na mtu mwenye. Yaani mtu anatakaga kuongea na wewe. Na anashindwa ataongea na wewe aje. Na wewe bado ni mtoto mdogo. Sasa alitumia madawa. Aje, ilikuwaje? Tuambie pole pole. Hiyo madawa. Unaweza salimia mtu hivi. Au jikute wewe ni umekaa mjinga. Kuna ingine ya mdomo, akikuongelesha the sound, venye imeenda kwako. Kenya watu utumia kuibia watu tawa. Sasa unakaa mjinga. Sasa huyo alinifanya hivyo. Na ni mtu mwenye alikuwa na kwake. Mtu mkubwa. Sasa nini yangu ikaishia hapo masomo. Nikuwa naenda klaseti. Na unakumbuka alikufanya na wewe ngono? Ilikuwa aje, tuambie pole pole. Sasa after amekusalimia nini ilifanyika? Sasa mimi nilijikuta nikiwa kwa club. Kanipea pombe. Kutoka hapo nikakuta saa nishaelewa. Venye sasa nilijisikia vizuri. Nilijikuta sasa sharara na mimi. Nikajisikia mimi ni ofyo. Sasa lazima nikufe. Hata kama nasema lazima sasa nikufe. Ulijikuta kwake? Sio kwake, nilijikuta kwa roji. Si nimeingia ba ashabuku nini roji. Sasa venye nilijikuta nikajikuta shalipiwa. Lakini ulijua mtu mwenyewe? Nililia. Nikalia nikajiuliza nitasema nini. Nitasema nini? Nikasema ni sawa. Lakini nilikuwa najikuta pahali nikiwa peke yangu. Nasema kuna mto inaendaga hivi inateremsha maji. Nikasema hiyo mto nitaenda kuketi hapo. Niona ikiteremsha hivyo maji, nijirushe pale kwenye kuko deep. Nikasema nitaandika barua niache hapo na mimi nijirushe. Sasa mimi nikasema hivyo. Ni mimi mwenyewe najisemea. Sasa huku ripoti kwa pengine yule jomba. Zamani kiripoti walikuwa wanachukulia kaa ni kitu ya uongo. Sasa hata ulikuwa unarukwa, unaulizwa, mimi ushaniona. Sasa ukiwa msichana ulikuwa unapotelea hivyo. Sasa mimi sasa nikajiuliza sasa nitafanya aje. Sasa nikaona hiyo ndio njia. Nikikufa si ni sawa. Na huyu mtoto mwenye nimebeba. Sasa ndio nikakutana kazini yangu. Nikamwambia niko hivi na hivi na mimi nataka nikufe. Heri niondoke duniani. Mambo yenye imenipata iliniazia nikiwa mtoto tena ndio hii. Na mimi sikuwa nataka hivi. Nilikuwa nataka nisome. Kenye Mungu atanibariki. Ndio nilikuwa nataka nikue. Sasa mimi nikaendelea. Nikanini. Akaniambia hapana usifanye hivyo. Akaniongelesha. Mimi nikaketi pahali nikiwa peke yangu. Nikajifafanulia. Nikaona tena
sio vizuri nifanye hivyo. Lakini hiyo kitu ilikuwa inanikujia bado. Waenda ujue maisha yako ikae vizuri. Nikanini nikienda kwa shamba naisikia hiyo kitu bado inakuja. Inakusukuma. Inanisukuma waenda waenda yani ujirusha. Yaani uamini umelala na huyu mzee. Ah, yeye na ako na boma yake na mimi ni mtoto mdogo. Nilikuwa na 18 years. Aliyekuonesha dalili za kuwa anakutaka Na zilikuaje tuambie? Eh? Saa zingine ukiwa huko juu huko kulikuwa na mahuka. Unakuta yeye ndiye ameachwa peke yake. Unasikia akikwambia nitakununua vitu fulani, kamwambia hapana. Unakuta yani anakutega na vitu hivyo. Unaona huyu mtu ako na nia mbaya. Saa zingine unasikia unaona huyo mtu nikaa anataka kuguza. Unaona hapana. Zamani ukiwa msichana uguzwa ilikuwa mbaya. Mbaya sana. Eh. Alikuwa mai kuguza. Alikuwa ananiguza nikamwambia hiyo hapana. Na ilikuwa mbaya. Anakupata wapi ndiye anakuguza? Si sasa anarudi akiona hao wengine washaenda. Niko kwa hiyo boma huko kwa anti. Anarudi. Oh. Sasa ndiye anakuja kunidaradana namwambia hapana. Jirani na ako na kwake mzee mkubwa. Eh. Sasa ikakuwa tu hivyo. Sasa sasa ndio huyo venye aliniongelesha. Sasa hiyo lakini msukumo nilikuwa nayo. Waenda ujirushe maisha yako ikue mzuri. Maisha yako iishe. Hivyo. Sasa mimi venye huyo akaniendezea si hata uende uandike kazi ya nyumba basi fanyage. Ni hii kitu nini? Sikuweza. Juu bado ninajidharau. Juu mimi nilijiamini. Mimi venye nimeishi kuwa na mashida shida. Nisome kama Mungu atanibariki na boma mzuri. Nitakaa huko na sitawaitoka. Niishe na watoto wangu. Sasa venye ni happenia niliona niko zero. Mimi nikaendelea. Hiyo mimba sasa imeendelea kuwa kubwa. Sasa ni kuifunga. Nilikuwa naifungaga ndani. Ndio nikikuja kwa mabeste hivi wasichana. Wasi nini? Sio nikao uko na mimi. Alafu ninajifanya silali lakini niko najifichaga naenda pahali na rara iko inanifanya nilale. Na rara. Sasa nikijisikia naenda na nao uso ndio wasijue venye kunaendelea. Shuleni? Shule hata shule. Sasa ilibidi sasa ya shule tukafunga shule. Kufunga nikasikia mamangu anataka kurudi Naivasha. Nilijifungiria kwa yeye, yani nikamwambia sitaishi tena kwa wenyewe na uko uhai ninaenda na wewe. Sawa, akasema ni sawa, yeye kujua ni kwa nini. Mimi kuja na yeye, kukaa siku tatu akasema anataka niwarudishe shule. Nikamwambia rudisha sister yangu, mimi sitaki shule. Kaona ni msaha. Sasa ndio saa alikaa chini alikaniuliza ni nini? Nilisikia machozi imenitoka. Jusaa ndishino nikimwambia kutaenda aje. Sasa ikabidi sasa nijihurumie nimwambie. Naye akashindwa atambia ule mzee aje na venye amenichukia. Sasa ilibidi sasa amwambie. Sasa nikasema kaa ni mbaya ni mbaya. Ule mzee lakini aliambiwa lakini kunitukana. Ile kutukana yenye nilikuwa natukanwa. Hey, hata ule mzee anakutusi. Hiyo baba stepfather ananitusi. Hata unakosa amani. Niliendelea kukaa hivyo na mashida, nikakaa na mashida. Siku ya mtoto kuzaliwa ikafika, nikaenda nikapata mtoto ni operation. Nikarudi nyumbani. Mtoto akakuwa mzima. Venye aliendelea juu ya venye nimeendelea kutusiwa, nikaanza kulealea mtoto hapo. Kulealea mtoto. Tuwa jirani ama tuwa? Tuwa jirani. Si niko na mmoja sasa nikachanganya nikaendelea kulea. Sasa venye niliona tena hiyo kazi sio mzuri hiyo bibikia. Nikaacha juu mama wengine wanakuja na kutusi nini na uko na stress. Nikaachana na hiyo. Mimi nikaenda. Mimi nikapata na mama mwingine akaniambia alikuwa jirani. Siku niangaliliage huku kwangu watoto wakitoka shule unawafanyia hivi na hivi. Nikamwambia ni sawa na tukakubaliana atakuwa analipa. Imagine venye niliendelea hivyo nikiwa na roho safi hakunilipa. Na ujue niko tu bado na ile stress. Hakunilipa. Akakuja. Sasa venye alikuja akaniambia unikojee jioni nakuja.
alikuwa ni hawa watu wenye wanaenda na marori hivi hookers za viazi hivyo akakuja jioni kuja imagine hakunilipa aliniambia labda kesho na saizo umemngojea baka saa 3 kwenda nyumbani kumbe ule mzee ashaingia kwa nyumba haujua ilikuwa kazi off ilikuwa Friday akakuja kuta si yuko ni mtoto wangu wako huko na kuelezea alisema nyumba ifungwe na nisiingie huko mimi kufika hapo kukangangonga niliambia nirudi kwenye nimekuwa utafanya aje he nikaendea huyo mama kuja naye venye alisikia huyo mzee ako naye anamuogopa hakufika juu alikuwa najua anaogopa huyo mzee kwa ile kichapo yenye nilikuwa nachapwa saa alikuwa amemuogopa saa mimi nikashindwa nikaambia mamangu hebu nifungulie akaambia akifungua ataona kichapo yenye atafanywa sasa mimi ilibidi nifikirie nikiwa hapo nje nikaenda kwa jirani hata sitaenda kwa huyo hata yeye ameniambia anitaki kwake nikaenda kwa jirani nikarara juni watu wa maua mimi nikaamuka nikaenda surura sasa ni surure nijue nikijiuliza nitafanya nini na ninauliza Mungu likataa nitoke duniani sasa hii mateso imenifikia kabisa nikaendelea kukaa nikaendelea na surura nikafikiria kuna kazini yangu walikuwa wamekuja kazi ya nyumba huko nikaenda nikamwambia Jeli si nisaidie na nguo moja nifulia huku juu hata nilifukuzwa sina nguo ya kuchange alafu nikaekae masaa huku hiyo nguo ikauke nivae niende nitafute kwenye nitarara saa maisha yangu imekuwa temporary nikatoka hapo saa jioni imefika nikakumbuka tena niko na kazi yangu na huku nikaenda sasa na kwa yeye nikamwambia mimi nimekuja na ninataka kurudi Nakuru saa hizo niko na slippers na sina hata sweta niko tu hivyo nikamwambia mimi nataka na kwenda Nakuru sijui kama unaweza nisaidia tu na 200 hiyo itanifikisha huko kwingine nitajua venye nitaenda sasa sitaki kujua nitakuwa chokora au nitakuwa nini sitaki bora nitoke Naivasha ili Naivasha akakaa hivyo akaniangalia akaniambia hapana fanya hivi wacha kuenda wacha nikutafutie kitambulisho twende kazi alafu ufanye kazi ujipange nikaamua kutoka Naivasha sasa nataka kuenda sasa mimi akaniambia hapana wewe fanya hivi kuja nikuombea kitambulisho tufanye kazi nikamwambia bado nasikia kwenda akaniambia hapana tukaenda tukaomba kitambulisho usiku kuomba kitambulisho tukaenda kwenda huko kunaitwa Daramia tukaenda kufanya kazi kwenda kwa gate Mungu akasaidia tukachukuliwa kazi yenyewe ilikuwa ngumu lakini ilibidi tu tunafanya jua kuna otherwise na saa hizo nimevaa bado slippers ndio nafanya nayo na matope imejaa mimi nikaendelea kufanya nikienda home saa na saa hizo naumwa na matiti juu ya maziwa nikaendelea kufanya na pesa ni 92 yenye unafanyia si ati ni pesa kwa kila siku. Hiyo ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2005. Nikaendelea kufanya nikirudi hivyo na kazi ni ngumu. Na jua ile ni yenye umeshono nasikia tu inakuweza. Saa zingine unaleme unasema utaiacha. Nikaendelea hivyo. Wakati niliendelea Mungu akasaidia tufeza kidogo nikajinulia nguo nikajikondezea kanyumba ya 500 nikaendelea saa kukaa hapo kunini kuishi narara chini mama mwingine akaniona akaniuliza sasa Wanjiko unakaaje kamwambia mimi niliona nilalage chini juu sina otherwise nyumbani siwezi itikio hata nipewe blanketi nikaendelea akaniambia fanya hivi niko na ile kitanda yenye sinakumbuka ile nini unaweza ifanya hivi umeikumbuka hiyo kitanda gani hiyo ile ilikuwa ya hizi manini zinaitwa aje makuti zimekushoki sasa unaweza hii nini hivi unaweza irudisha hivi sasa nikaende akanipa hiyo kitanda nikalaliaga asubuhi naamuka na ilikuwa shida juu saa zingine unaamka una simu unajikuta umeamka mapema kama saa 9 ukienda kazi unakutana na mashida huko. Shida kama gani?
nakutana na wezi. Sasa inabidi unajificha kwa kibanda. Hao wapite. Nakutana waenda wazimu. Inabidi saa unajificha baka masai iendaende. Juwezi rudi na uko katikati wa barabara. Saa ilikuwa inabidi unakaa hivyo. Saa ndio tukaendelea hivyo. Nikaendelea. Na ilikuwa ina, ikifika jioni ndio narudi nyumbani. Kuendelea venye niliendelea hivyo. Nikapata na nini saa mzee mwenye alikuwa amenioa. Akaniuliza. Yaani unaweza fanya tukaage pamoja? Nikamwangalia tu. Nipatana. Tukapatana tu kwa barabara. Alikuwa tu ananionaga lakini sikuwa nataka kuwa maongeo mingi. Juu ya venye nimepitia mashida saa sikuwa nataka maongeo mingi. Kaniambia tuende tukaongee. Nione ka naweza kuwa nikamwambia ni sawa. Sasa nikamwambia tutakaa pamoja ni sawa. Lakini unichukia venye umenio. Juu wewe unajua story yangu, usifanye roho yangu tena ianguke. Nikakaa naye, nikakaa naye. Kukaa tukapata mtoto wa pili. Bado ule huko nyumbani. Kupata nikaona ni heri wakaage na huyu mwingine. Nikamwendea huko nyumbani. Venye nilimwendea na kabla nimwendee wazee walikuwa wameitwa. Kaenda wakasema ni mimi niko na nisi tuko na msichana na mama ya kijana. Tukaendelea kukaa sasa wakasema saa mimi nikaendelea kukaa. Nika na, wakasema apewe mtoto yake. Sasa nikalea nikapata mimba huyo mwingine. Kaendelea sasa kulea wakiwa wawili. Sasa huyu mwingine saa nimepata saa nikualea. Mimi saa nikaendelea hivyo nikienda nini kazi hivyo. Sasa kuna pali saa niliacha. Juu sasa mashida imekuwa nini tena tumekuwa mkutana baka kwa kanzi. Nikaacha huyu naye akaendelea kuhaso. Juu ni mkutano mtu wa kuhaso. Kaendelea hivyo, kapata watoto, mtoto mwingine wakakuwa watatu. Alikuwa vizuri. Sasa venye walikuwa watatu, wamefika watatu. Sasa kisirani sasa ikaanza. Sasa kisirani kuanza akaoa kwingine. Kuoa sasa mimi nikaanza kukaa maisha yangu. Nikaanza kuhaso na hawa watatu. Kuhaso na hawa watatu. Ilifika wakati kumbe akajifanya ni mzuri, akarudi. Kujifanya ni mzuri ati tumeongea yani hiyo mambo imeisha. Kumbe alikuja akakaa, nikapata mimba nyingine ine. Kupata mimba ine. Hiyo sasa ndiye ikakuwa stress. Sasa hiyo kupata akapotea kabisa. Akapotea sasa kabisa. Sasa hawa sasa kupotea ya kabisa. Sasa mimi ndio huyo. Mimi naenda msururo hivyo naanza kunini kufunga hiyo tumbo sasa. Sasa ni kuifunga sasa natafuta mtipi. Nikaifunga na kuja unanipea kazi ya kufua nafua. Nafanya tu kazi nyingine hivyo. Maka siku zinaenda. Nikaendelea hivyo kufanya kazi hivyo. Nikirudigi. Mimba inaendelea kuwa kubwa. Sasa penye iliendelea kuwa kubwa. Nikaacha kujifunga mchipi. Nikaachana nayo. Mama akaanza kusema hapana kuja. Juu sasa sioni kama unaweza fanya kazi. Mama yako? Sasa nikarudi. Sasa nikakuwa mzigo. Nikajiuliza nitaenda kukaa na mama. Na venye nimekuwa mzigo kwake. Sasa venye aliniita nikamwambia sawa acha nijifikirie nitakuja. Akatuma mtu ndio aniongeleshe. Sasa huyo kuniongeleza, sasa ndio sasa nikamwambia ni sawa. Sasa kurudi huko nyumbani. Just stress. Pressure ikapanda. Nikavimba miguu huku kila pahali. Nikavimba. Sasa nikaendelea hivyo kuvimba hata yakastuka. Pressure ilikuja juu kabisa. Juu naona hao ni watoto na sina otherwise. Natoka kwa barabara nikipatio ka 20 bob na nua gagitheri. Napea hawa watoto. Jumamangu kuna pali pengine alikuwa nafanya kazi. Saka niambia nikaage huko huko. Saa hizo hata yeye hayuko kwake. Asha atoka. Walisare tana juu na baba. Juu yangu. Sasa naye akaamua kunini kukaaga. Akaniambia huko kwenye amekomboa nikaage. Saa ni mimi huyo na watoto. Naenda nao nikienda kwa barabara. Saa hizo hata kutembea ni shida. Nikipewa ka 20 bob na wabaiya githeri narudi kwa nyumba. Na wapee maji kila mtu kikombe kikombe na hiyo githeri wanakula. Wanakula na igawa.
juu nikiwape yote, nitawatolea wapi ingine, wanakunywa na maji. Jioni tena ikifika, hivo. Asubuhi wako wanatupataa kitu, ni maji tu. Wanakaa hivo. Tuliendelea hivo. Hadi sasa ule naye akafikiria tena akuje nini. Tena akakuja akaniingiza box. Ati hapana, takuangalia. Sasa hizo mimba imeenda kabisa. Iko karibu kuzaliwa. Iko karibu. Imebakia kidogo. Sasa nikarudi. Sasa hizo baka kutembea ni shida. Kaenda. Nikarudi akanikondeshea nyumba. Kwenda hata sasa hizo sijaambia mama. Mama akakasirika. Karudi. Kukaa na watoto. Sasa tena akaniacha kwa hiyo nyumba. Na unasikia amesema atakuwa ananiangalia. Kaniacha sana watoto. Nikateseka ya kutosha. Nimeteseka, ninaenda kwa barabara. Yaani ninaenda nikiokotaka hivyo. Yaani mtu akiniangalia najikosea hata sio mimi. Niliendelea hivyo, nikaendelea hivyo kukaa kama mtu mwenye ajijui na watoto. Nae pressure ikaendelea kuwa nini? Hata mikono, miguu kuvaa viatu ilikuwa shida. Nikaendelea. Sasa wakati ilifika sasa ni ya kuzaliwa, miezi 9 ikafika. Nikaenda hosi. Kuenda hosi, kuna jirani alikuja, alikuwa besti. Akaniuliza, nini unafanya kwa kitanda? Nikamwambia tumbo inaniuma. Kuniangalia, hata uso imekuwa hivi. Kubwa. Hata kutoa miguu ni shida. Alienda biyombia, akaniambia kuja kwanza nikupeleke hosi vipimwe. Kupimwa. Nini pressure iko juu kabisa, ataitaki kusikia. Akanichukulia gari haraka haraka, manguo akachukua kaweka kwa bari. District. Ujikuta district, wale daktari kuniona. Wao kunitengeneza saa hizo. Walinipea dawa, hiyo kitu irudi chini. Ikarudi chini kidogo. Usiku venye ilifika, sasa ule ashaenda nyumbani, ashaenda kutafuta mamangu. Juu hata sikumwelezea. Naona ni stress. Nika nini kapelekwa theater usiku. Kupelekwa. Wacha nikuelezea, nilitabika kwanza, kitabu niende nifikie kitanda. Nika nini? Nikafanyiwa operation. Nikaona ule mtoto ashaenda. Mimi nika nini kakaa hapo. Kukaa hapo. Kasikia nimeanza uchungu. Nikamwambia daktari bu nipige sindano. Ndio nione kai uchungu itazimia. Anipiga sindano. Venye alinipiga, saa nikarara. Asubuhi, nikajikuta nishapelekwa nini. Juu aliniita wakasikia nikonda sauti. Akanipeleka sasa kwa wodi. Kunipeleka kwa wodi, mama akakuja. Venye alikuja asubuhi saa 12. Akanikuta niko kwa kitanda. Nikamwambia aliniwekea uji. Wacha niende kwanza msarani alafu nikuje. Kurudi hivi, nilianza kuona mabati inatembea hivi. Ikatembea. Kumbe ni ile nini imeamuka. Ile pressure. Penye ni akaniuliza ni nini. Nikamwambia suri. Naona vitu zote ziki. Na wewe unakuja mara mbili. Akanishikiria. Kunishikiria hivyo. Kunipeleka kwa kitanda. Kitu ya mwisho kunimwambia niweke. Nilijikuta. Nikamwambia niletee daktari. Anichome na nini na moto. Kumwambia tu hivyo. Kinonda ikapasuka yote. Yes, yes. Nikarudishwa tena. Kurudishwa sikuamka. Nililala na unaona nimerudishwa saa moja. Kurara nikarara mchana yote. Kumbe kurara si ya kawaida. Nikaanza kuishi ni barafu. Hivyo. Waka niweka oxygen. Sifanyi kitu. Kuamka vizuri niliamka saa moja bado dakika tano. Kuamka nikarudishwa bila vitu nikadungwa sindano. Wakaniita Susan wakaona ninafanya hivi. Wakanirudisha sasa kwa wodi. Sasa hizo ni usiku. Kunirudisha kwa wodi. Nikakuta watu wakilia. Kajiuliza hawa watu wanalia nini. Ndio sasa nilifikiri. Nilirudisha fahamu. Nikakumbuka. Nilianguka na nikaenda. Sasa ndio wakanini. Wakanihudumia. Daktari nikiwa tu hapo. Wakaanza kuniongeresha. Sikuongea. Jusi na maongeo mingi na hama na hema juu ya ile madawa yenye nimewekewa. Sasa nikakaa asubuhi saa ndio walikuja. Na unaona saa wamelia ya kutosha juu walidhani nimekufa. Wakakuja baka nini my friend wakakuja kuniona. Siku ya tatu ndio nikakumbuka kumbe nilikuwa napewa mtoto.
Nikaenda kwa nasari. Kwenda kwa nasari. Kuingia hivi. Nikaambia Susan ndio ule mtoto wako. Kuangalia mtoto sio mtoto. Nikuwa skeleton. Okay. Skeleton unamaanisha? Hana nyama. Hakuwa amekuwa. Siku zake hazikuwa zimefika. Ah, zilikuwa zimefika. Sinaona venye nilirudishwa kule hakunyonya. Hakuna kitu yenye alinini. Akawekwa pale. Nini zake zikaenda chini kilo zote. Sasa kuangalia hivyo nikasikia ni nyingine inaniambia usijali. Huyo mtoto atakuwa. Mimi sikuongea na daktari nikarudi kwa kitanda. Nikiwa nimehusika. Nikarudi kwa kitanda nikakaa hapo hata siongei na mtu. Nikakaa. Sasa hata siendi hata nikito nikanyonyesha siendi. Nikaendelea kukaa. Sasa tena nikajitia nguvu nitaenda tena kuona huyo mtoto. Nikajinini, nikaenda nikamwanganika sema Mungu najua huyo mtoto atakuwa. Naenda na simuongereshi narudi. Kumwangalia tu hivi narudi. Nilikaa tu na imani. Nikakaa. Na ule mtoto bado nyama ijarudi. Nikakaa. Nikio tu na uzuni. Juu nilijiuliza Mungu unaweza patia wengine aje. Kitu yenye inaonekana na mimi umenipa skeleton. Alinijibu hivyo ndivyo napeanaga. Mimi ndio napeanaga nyama. Na ndio naweza kupea kitu kaa hiyo. Nikanini. Nikakumbuka ule mtoto. Nilisikia ni angel. Penye nilikuwa nataka kumtoa. Nisikia ni enjo nisio hii jaribu. Juu nilijaribu mambo mingi sana. Kukunya madawa, kujifanya aje hivyo. Ni ule mtoto wa nini atoke angarawa nitoke. Hata kaa nikukufa nikufe. Sasa niliendelea hivyo. Sasa venye niliendelea, ule mtoto Mungu akasaidia. Akatoleo ile nini nasali, katupereko hiyo odingine. Kupereko hiyo odingine, Mungu akasaidia. Na alikaa mwezi moja, ule mtoto akatolewa. Nikapatiwa, nikadischarge. Nikaambiwa niende home. Niende nyumbani. Penye nilienda nyumbani, nikajikuta tena ule mzee ashakaa huko. Hata chakula sipati. Na bado mimi ni mshairi. Niliishi kuteseka na hiyo kinonda. Sasa hizo kinonda haijapona. Iko na shimo hata kaa nilirudio kushono. Haikushoneka. Iko na kashimo iko pale. Sasa hiyo shimo iko inatoka maji na damu. Ukisimama tu hivyo. Sasa siko naendaga pa kila pahali. Juu nikisimama, hiyo nini inatoka. Na kumbe, nikishono, nilishono na ile inaitwa baba. Naitago aje ile kitu ya kupanguza. Walinishona nayo hiyo side. Ilibaki ndani? Ilibaki. Wakati wenye nilienda kwa choo, baada ya siku kaa ine, ndio niliona hiyo kitu, kitoka na mkojo. Sasa ilibidi nijifurutie mimi mwenyewe. Uchungu sana, pole sana. Nilijifuruta kutoka kwa tumbo na daktari mkubwa akaelezewa. Huyo daktari mwenye alikuwa ananifanyia nini hiyo usiku. Akatafutwa. Venye alitafutwa ilibidi aseme sio yeye. Ungemfanyia aje? Alikataa na akasema hakuna kitu kaa hiyo. Na mimi nikikunywa kitu kidogo hiyo tumbo inavimba. Inaniuma. Alafu nasikia kitu nikaa inataka kutokana hivi. Sasa alikataa kabisa. Kasema ni sawa na evidence ilikuwa. Jua kitu nilirusha kwa dustbin. Sasa nikasema ni sawa. Sasa sikuwa na kuraha kitu yani. Jua ile, sunaona sana bado niko na ile shimo. Ile shimo bado jarudi. Sasa hata nini zangu kutolewa hivi. Iyo mashiti. Itolewa hiyo madakika. Juu isikae sana. Juu ya uchafu itajitoa. Sasa ni kwa tu inatolewa nini kidogo ni akalio hiyo kiti ya plastic hivi inatolewa afu mimi narudi haraka haraka. Sasa mimi sikuwa na chijio hata kitanda. Nikakaa hivyo sasa ndio. Sasa nikapatia mtoto nikarudi nyumbani. Kurudi tena nikakuta ule mzee aka huko hakuna chakula. Mamangu aliishi kuniletea chakula. Akaniambia hapana. Kuja nikaage na mimi na wewe nijue ni mimi na wewe. Nikaenda nikakaa sasa tena na yeye na mama. Venye nini ilifika miezi tatu nikiwa tu mshairi nikaona hapana lazima nijitume. Hata kaa niko na shida nikafunga ile kinonda. Nikaenda kazi ya kufua.
ule mtoto nilikuwa namuralisha kwa wenyewe unafanyia 150. Mm. Namuralisha na nitatoka huko John na si 150 nalipwa. Niliishi kuteseka hivyo na huyo mama hakunilipa. Nikaambia mama sitafanya hiyo kazi. Wacha kaa nikukufa nikufe na watoto wangu. Nikaachana na hiyo kazi. Sasa mama kitu yenye alikuwa analeta kidogo ndio nilikuwa nakuja nakula. Na unasikia bado mimi ni mshahiri. Eh, huyo mtoto namuralisha kwa wenyewe akio tu mdogo kabisa. So hizo ndio shida zenye umepitia paka ukakaa na mama. Eh, sasa kukaa. Si sasa watoto wameendelea kuwa mkubwa baka ule hadi ule. Huyo mzee nilikaa naye nikakaa tukakaa. Sasa tumeachana. Lakini kuongeleshana tu hivyo kutupiana. Venye nilikaa nikasikia saa umo na kiboko kwa hii baharini. Wameumwa na nini? Hippopotamus. Eh, ilimuuma na akaishia kwa maji kabisa. Eh, alikufa. Mwili haikupatikana. Ilipatikana juu aliumia hii side akatolea hizo mavitu. Ikatoka ikanini ilifuruta hizi mara zote ikaweka nje na ikauma hivi ikamrudisha ndani akaisha hivyo kwa maji. Alichukuliwa kama ameishia kwa maji. Amekufa. Eh, amekufa. Pole sana kwa kupoteza mzee. Hata hawakunilipa. Aliniambia shauri yako. Hata so umekaa hivyo mpaka saa hizi. Penye niliendelea kufuata hiyo kesi walikata. Walisema hawalipagi mtu mwenye hana barua. Barua ya mndoa? Barua ya kama wewe ni fisheries. Kama wewe ni voucher wa kunini samaki. Kama huna barua hawata kulipa. Hey, pole sana. Ikapotelea hivyo. Sasa nimeishi na hawa watoto hivyo kuhaso haso. Paka saa hizi. Na saa zingine wanakaa hivyo wanarara njaa. Hata ukiamka hivi unashindwa utawapea nini. Na saa zingine wanakuuliza maswali unashindwa utawajibu nini. Na mamangu alirudi naye akakufa 2017. Pole sana. Sasa hawa watu wawili kuninini nikashindwa nitaenda wapi? Ni kupoteza kubwa. Pole sana kwa mambo hayo. Pole sana. Take heart. Ndiyo sababu tunaishi saa hizi, si ndio? Asante sana kushare story yako siku hii ya leo. Najua imekuchukua nguvu mingi. Hapo unakuwa raped. Haikuwa kupenda kwako. Mzee anakuja on off paka anaaga. Saa hizi wewe ndio umeshikilia jamii, si ndio? Unasema mama ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Pengine mtu angetaka kusupport. Manake amefaidika na story yako siku hii ya leo. Manake pia imekuwa kifungua macho, si ndio? Atakupata kwa nambari gani ya simu? 0741 89 87 90 87 88. Tajita Susan Wanjiku Matari. Susan Wanjiku. Asante sana kushare story yako na sisi. Najua wengi watafaidika nayo, pia wewe imekusaidia. Uzito wa moyo umetoka. Kuna watu wengi sana watakupigia simu kufariji. Na by the way, umepata mzee mwingine? Ai, hapana. Najua sawa, hawa watoto wameendelea kuwa kubwa na hata kusoma ni shida. Na kuwa stress. Juu saa zingine mtoto anakuuliza swali. Kuna siku hata nililia nikashindwa, hata mama mwenye nilikuwa nakakimbilia. Tafanya nini? Kweli. Eh? Nikaji unajipea nguvu na unashindwa utafanya. Saa zingine unaamka unashindwa utaelekea wapi? Kweli. Eh, unashindwa ulizaliwa siku gani? Pole sana. Pole sana Susan Wanjiku. Mungu atakuwa na wewe, ndio sababu umekuja hapa leo kuongea na hawa watu. Mungu akufariji. Kuna wale atakupigia simu for support and for anything, kuwa tayari kupokea. To my esteemed viewers, thank you so much for keeping it locked at Bob Shakwila on Bob Shakwila Show. Bye bye till we meet again.